uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Hehe, huyo ndo Mr. Big Name nazungumzia, Vivan Boy, Ray Vani, Chui, Mtumbali. Huyu ni msanii ambaye kila siku nakwambia ni msanii ambaye anajua kunyumbulika na msanii ambaye wa kizazi kipya anajua kitu gani ambacho anakifanya. Ray Vani leo hii ameweza kutushtukiza kwa surprise kubwa sana ambayo ameweza kuifanya kwa mashabiki ambao wanamfuatilia. Kwa kitu gani ambacho ameweza kufanya, basi fuatilia mpaka mwisho kupitia hapa hapa News Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe na bado hujao mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yani someka subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia News Online TV channel pendwa, na channel ambayo inakuletea update ambazo zinaenda na time na update ambazo kila siku zinafanywa na msanii Rayvanny pamoja Paula Kajala pamoja na Faima, wanadada ambao wote wameanza kutoka na Rayvanny. Leo hii Rayvanny ameweza kufanya surprise leo ambapo ni tarehe 29 Oktoba, nikizungumzia mwezi wa 10, Rayvanny ameweza kufanya surprise kwa mashabiki wake au kwa watu ambao wanamfuatilia kwa kuweza kuachia EP yake mpya katika studio za Next Level Music. Rayvanny toka ameweza kuanzisha studio zake au lebo yake ambayo ni Next Level Music, ameweza kwa mara kwanza ameweza kuachia EP yake mpya ambayo ameachia na ngoma hizo ambazo zipo zaidi ya ngoma 6. Kiukweli Rayvanny ameweza kufanya vizuri katika EP hiyo, na ukiweza kusikiliza ni nyimbo ambazo ni nzuri na nyimbo ambazo zimepangiliwa vizuri kabisa. Jambo ambalo limeweza kushangaza watu wote ni kwamba kwenye EP yake yote hakuna nyimbo moja hata moja ya Kiswahili, nyimbo zote zimeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Ni jambo ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana kwa sababu hujamzoea Rayvanny kuweza kutoa nyimbo ambazo zote ni za Kiingereza. Ni jambo ambalo ni zuri sana na jambo ambalo watu wengi wameweza kufurahia, mashabiki wengi wameweza kufurahia kumuona Rayvanny akiimba nyimbo zote kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo katika EP yake ambayo ameweza kuitoa leo asubuhi kabisa, mpaka hivi sasa ameweza kutoa nyimbo 6 ambayo ya kwanza inaenda kwa jina la Baila. Hii tuliona kiposti sana katika mtandao wa Instagram, na tulitarajia kwamba atatoa nyimbo hii peke yake, lakini kumbe alikuwa na package nzima ambayo ni EP ambayo amekuwa ameiandaa kwa sababu ya mashabiki ambao wamekuwa kimfuatilia. Lakini nyimbo yake ya pili inaitwa Calm, ambayo hii ni nyimbo yake ya pili katika EP yake ambayo ameweza kuitoa asubuhi, na hii pia imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Katika nyimbo zake zote hizo ameweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza. Hii nyimbo yake ya tatu inaitwa 1-2 ambayo pia imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza, na nyimbo ambayo ni nzuri sana ukisikiliza, ni nyimbo ambayo ina maudhui mazuri na ni maudhui ambayo yanastarabika kabisa na mambo ambayo yanaenda vizuri kabisa. Katika IP yake hii, nyimbo yake ya nne inaitwa Party. Hii nyimbo ambayo inahusiana na masuala ya party, na nyimbo ambayo ni nzuri, na kiukweli ni nyimbo ambayo imekuwa vizuri zaidi. Kuna nyimbo ya tano ambayo inaenda kwa jina la Rara, na nyimbo ya sita imeenda kwa jina la Stay, ambayo hii ameweza kushirikisha msanii mmoja ambaye tunamfahamu kwa Abby Chams. Abby Chams huyu ni msanii pekee ambaye ameweza kutokea kwenye EP hii ya Rayvanny, na imekuwa ni jambo la faraja kidogo kumuona msanii mmoja tu ambaye ameweza kushirikishwa kwenye EP hiyo ya Rayvanny. Watu wengi walitarajia kumuona Mark Voice pamoja na watu wengine ambao wameweza kuwa katika trending wakishirikishwa kwenye EP hiyo, lakini Stay imeweza kumshirikisha Abby Chams peke yake ambaye yeye ameweza kuonekana katika EP hiyo. Lakini watu wengi wameshangazwa kumuona Rayvanny akiweza kutoa EP yake wakati bado msanii wake Mark Voice akiwa bado yupo kwenye trend na bado nyimbo zake zinasikilizwa, lakini ameweza kuachia EP yake mpya na watu wanasikiliza kama kawaida. Hii huenda ikawa ni ukubwa wa Mark Voice ambaye yeye ameweza kuachia katika wiki mbili zilizopita, ameweza kuachia nyimbo zake nyingi, lakini pia Rayvanny ameweza kuachia EP yake hivi leo. Watu wengi wameweza kusema kwamba inaweza kawa inamgandamiza sana msanii wake ambaye ni Mark Voice, ambaye kiukweli bado msanii mpya na bado nyimbo zake zinasikilizwa, lakini na yeye bosi wake ameamua kuachia EP yake mpya. Hii inaweza kawa ni mbaya sana kuwahi kutokea, na inaweza kawa inamgandamiza sana Mark Voice ambaye yeye bado msanii mchanga na bado
nyimbo zake zinasikilizwa na watu. Lakini pia Rayvanny ameweza kufanya jambo jema sana ili kuwapa zawadi mashabiki ambao walikuwa kimya sana wakimsikilizia Rayvanny na kusema kwamba Rayvanny yupo kimya na Rayvanny anahitaji atoe EP au atoe album. Na hii ni mwanzo mzuri kwa Rayvanny kwa sababu tunatarajia tuone Rayvanny akitoa album yake mpya ya nyimbo ambazo amekuwa akiziahidi kila siku. Lakini pia hii ni surprise, na surprise nzuri sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Rayvanny siku zote. Na Rayvanny hajakosea kiukweli. Rayvanny ni msanii ambaye kila siku anafanya vizuri, na ni msanii ambaye kila siku anahitaji kufanya vizuri kuliko jana. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo lafurahisha na watu wote. Tunahitajika kumsupport ili aweze kufanya vizuri na aweze kufanya vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu Rayvanny tunamfahamu ni msanii mwenye kipaji na msanii ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kile katika muda wote ule. Nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe channel hii ya News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia News Online TV channel pendwa, channel namba moja na channel ambayo inakuletea update kuhusiana na Rayvanny, na kila siku unajitahidi kuleta update kuhusiana na Rayvanny. Ila tu usisahau ku like, ku comment na kushare, utakomentisha sana. Asante, asante na endelea kufuatilia News Online TV. Ehe, huyo ndo Mr. Big Name nazungumzia, Rayvanny Boy, Rayvanny Chui Mtumbadi. Huyu ni msanii ambaye kila siku nakwambia ni msanii ambaye anajua kunyumbulika, na msanii ambaye wa kizazi kipya anajua kitu gani ambacho anakifanya. Rayvanny leo hii ameweza kutushtukiza kwa surprise kubwa sana ambayo ameweza kuifanya kwa mashabiki ambao wanamfuatilia. Kwa kitu gani ambacho ameweza kufanya, basi fuatilia mpaka mwisho kupitia hapa hapa News Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe na bado hujao mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia News Online TV channel pendwa, na channel ambayo inakuletea update ambazo zinaenda na time na update ambazo kila siku zinafanywa na msanii Rayvanny pamoja Paula Kajala pamoja na Faima, wanadada ambao wote wameza kutoka na Rayvanny. Leo hii Rayvanny ameweza kufanya surprise leo ambapo ni tarehe 29 Oktoba, nikizungumzia mwezi wa 10, Rayvanny ameweza kufanya surprise kwa mashabiki wake au kwa watu ambao wanamfuatilia kwa kuweza kuachia EP yake mpya katika studio za Next Level Music. Rayvanny toka ameweza kuanzisha studio zake au lebo yake ambayo ni Next Level Music, ameweza kwa mara kwanza ameweza kuachia EP yake mpya ambayo ameachia na ngoma hizo ambazo zipo zaidi ya ngoma 6. Kiukweli Rayvanny ameweza kufanya vizuri katika EP hiyo, na ukiweza kusikiliza ni nyimbo ambazo ni nzuri na nyimbo ambazo zimepangiliwa vizuri kabisa. Jambo ambalo limeweza kushangaza watu wote ni kwamba kwenye EP yake yote hakuna nyimbo moja hata moja ya Kiswahili, nyimbo zote zimeimbwa kwa lugha ya Kiingereza. Ni jambo ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu hujamzoea Rayvanny kuweza kutoa nyimbo